Salam salam, habari ya wakati kama huu hapa ulipo. Naitwa Mohamed Vumbagu na hii ni Ubalozi ni leo. Ikiwa ni msimu wa tatu na kukaribisha katika kipindi hiki ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka ndani ya Ubalozi wa Marekani. Na wakati huu tukiwa tunashirikiana pia na radio wa shirika na tukipatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter pamoja na Instagram, US Embassy TZ. Msimu huu wa tatu umejaa fursa, umejaa habari, lakini vile vile pia umejaa matukio tofauti tofauti ambayo tunapenda kuweza kukujuza kutoka ndani ya Ubalozi wa Marekani pamoja na wadau mbali mbali wa maendeleo. Na hii yote ni kwa ajili ya kuonyesha ushirikiano kati ya serikali ya Marekani na Tanzania. Katika kutufungulia kipindi chetu kwenye studio namba 2 nipo na bwana Munezeru Kanyagemu kutoka shirika la USAID nchini Tanzania. Yeye ni afisa miradi mali asili ambapo atazungumzia masuala mbalimbali ya miradi ambayo inafadhiliwa na shirika la USAID katika masuala mazingira, na vile vile tutajifunza jambo kupitia bioanuwai. Unafahamu nini kuhusu bioanuwai? Hebu bwana Munezeru niambie kwa kifupi, kazi yako ni ipi hasa katika shirika la maendeleo la Kimarekani USAID nchini Tanzania? Kazi yangu kubwa hasa ni kusimamia kufanya shughuli zote zinazoendana na uandaaji kwanza wa miradi inayohusiana na mambo ya maliasili na bioanuwai kwa ujumla, lakini pia kuhakikisha kwamba tunashirikiana au tunafanya kazi na wadau siku kwa siku kupitia miradi mbalimbali ambayo shirika inatekeleza hapa nchini kupitia kwa watekelezaji wetu, mashirika ambayo ni watekelezaji wetu wa miradi. Labda kuna kitu ambacho nilikuwa nimekiruka ambacho ni muhimu sana kuweza kufahamu. Nini hasa maana ya bioanuwai? Bioanuwai, ndugu mtangazaji, ni ujumla au ni jina la ujumla la vitu vyote ambavyo vinao uhai juu ya nchi na hata naweza kusema chini ndani ya ardhi. Kwa vile viumbe vyote vyenye uhai kwa ujumla wake tunaviita bioanuwai. Wale walioko baharini, katika maji ya inchi, ya baridi, lakini chini ya ardhi pia, walioko juu ya ardhi na hata hewani. Kwa mjumuiko wote huo wa viumbe hai wote ndio tunaita bioanuwai. Naam, hiyo inapeleka katika swali langu la pili. Je, ni changamoto gani kuu na vitisho ambavyo vinakabili uhifadhi wa bioanuwai nchini Tanzania? Kwa nchini Tanzania kwa sasa, swala la uhifadhi wa bioanuwai au mali asili kwa ujumla linakabiliwa na changamoto nyingi. Lakini changamoto kubwa ambayo naweza kusema huwa haisemwi sana, kwa upande wa serikali, kama serikali kwa kweli imefanya juhudi kubwa sana za kuhakikisha kutenga eneo kubwa la nchi hii asilimia 30 na kitu mpaka 40 katika uhifadhi wa aina mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya unaweza kusema mwananchi wa kawaida anashindwa kupata fursa ile ya kuona kama bioanuwai nayo ni kitu ambacho yeye anaweza akakitumia kama mfumo fulani wa uchumi wa uzalishaji kwake yeye binafsi. Sheria na taratibu zinakuwa ngumu. Kwa hiyo ninachoweza nikasema uhifadhi umekuwa mgumu sana kwa mwananchi wa kawaida kuushindanisha na shughuli nyingine za maendeleo kwenye ardhi. Lakini pia changamoto nyingine, tuna idadi ya watu inaongezeka kwa wingi hapa nchini, nayo imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo inasababisha maeneo yale ambayo ni ya uhifadhi kupungua siku hata siku. Lakini tuna hali yetu ya kiuchumi tunaifahamu, tunategemea sana na hasa wananchi walio wa kawaida huko vijijini wanaitegemea rasilimali za bioanuwai katika ujenzi, katika matumizi ya nishati za majumbani kupikia. Kwa hiyo hizo zote zinaongeza ule mgandamizo kwenye matumizi ya hizo rasilimali na kuzifanya ziweze kukabiliwa na hali ngumu. Lakini pia kuna haya sasa mabadiliko ya kubadilisha yale maeneo ambayo ni maeneo ya bioanuwai kwa wingi kwenda kwenye shughuli nyingine za kiuchumi, kwa mfano kilimo. Maeneo mengi misitu inafyekwa katika kuhakikisha kwamba watu wanapata maeneo ya kulima. Hiyo yote inaongeza pressure kwenye kusababisha maeneo yale ambayo ni ya uhifadhi wa bioanuwai kupungua. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema changamoto zetu kubwa na
zilizopo kwenye uhifadhi katika nchi hii ziko katika maeneo hayo. Hapo umezungumza kitaalamu zaidi. Hebu tueleze ulianzaje kujihusisha na masuala ya uhifadhi. Ndugu mtangazaji, kwa upande wangu binafsi ni safari ndefu kidogo. Nilipokuwa mtoto mdogo naweza nikasema sikuwa na ndoto yoyote ya kuwahi kusema nitakuja kuwa kuhusika na mambo ya maliasili, mambo ya uhifadhi, bayoanuai. Lakini nilivyoingia sekondari katika ile kuchagua masomo nikawa na uhakika kwamba naweza nikawa ama ni engineer au daktari. Hizo ndio zilikuwa ndoto zangu. Lakini kadri nilivyosogea tena mbele kidogo kwenda high school, yani kidato cha 5 na 6, nikajikuta naelekea sasa kusoma masomo ya fizikia, kemia na biolojia, kwa maana kwamba nililenga hasa na ndoto yangu sasa ikawa kwamba sasa naenda kuwa daktari. Bahati mbaya haikuwa hivyo. Nilipomaliza kidato cha 6 nilijikuta sasa kwa matokeo niliyokuwa nayo, lakini pia na ushawishi wa marafiki zangu waliokuwa wamenitangulia mbele kidogo, nikajikuta kwamba najisajili katika chuo cha kilimo cha Sokoine Morogoro na nikasomea fani ya uhifadhi wa wanyamapori. Kwa tangu kipindi hicho kwa kweli sijaangalia nyuma, nimejikuta naendelea na shughuli hizo. Okay, sasa mbali na wataalamu kama wewe na jamii kwa ujumla zinawezaje kusaidia juhudi za uhifadhi wa bioanuwai, mazingira pamoja na mali asili kwa ujumla? Kwa kweli kwa mwananchi wa kawaida anayo nafasi kubwa sana ya kuweza kushiriki katika uhifadhi wa bioanuwai au mali asili kwa ujumla. Kwanza tutambue kwamba hata kama nchi ingelikuwa na rasilimali nyingi kiasi gani, huwezi ukasema utaajiri askari wanyamapori au askari wengine wa kawaida nchi nzima na kila pori wakalizunguka, kwa maana kwamba watengeneze wigo wa askari kuzunguka kila eneo la uhifadhi. Kwa hivyo kwa nafasi kubwa tunawategemea wananchi waweze kuwa ndio watu wa kwanza kuzijali hizi rasilimali na kuweza kutusaidia au kusaidia serikali kuzihifadhi kwa manufaa yao wenyewe na kwa manufaa ya vizazi vinavyokuja. Kwa mwananchi wa kawaida, moja anaweza kashiriki kwanza kuhakikisha kwamba kwa mfano kuchukulia wale wanaoishi karibu na maeneo ya hifadhi, kutoa taarifa kwa viongozi wao kuanzia wale wa serikali za mitaa za vijiji, lakini pia kutoa taarifa kwa wale maafisa wanaohusika na shughuli za uhifadhi kuhusiana na shughuli ovu, shughuli za uharibifu wa maliasili zinazoendelea, kwa mfano uwindaji haramu au ukataji ovyo wa miti. Lakini pia katika maeneo yao yale yanayowazunguka, sio lazima bioanuwai ziwepo katika kahifadhi, kwa sababu zinatusaidia katika mambo mengi. Tumeona kuna mambo ya nishati, usafishaji wa hewa. Kwa hiyo katika mazingira yale yanayowazunguka wanaweza kujishughulisha na upandaji kwa mfano wa miti katika maeneo yao, au kuhakikisha yale ukataji wa miti ovyo haufanyiki katika maeneo yao, au kutenga baadhi ya maeneo kwa mfano ya vijiji yawe ni hifadhi ndogo za vijiji. Hebu bwana Munez niambie, ni kwa nini uhifadhi wa bioanuwai nchini Tanzania ni muhimu sana kwa shirika la maendeleo la kimataifa USAID? Ndugu mtangazaji, uhifadhi wa bioanuwai nchini Tanzania ni muhimu sana, si kwa Tanzania tu kwa sababu tumebahatika kuwa na rasilimali hizi, lakini hata kwa nchi zote na vizazi vyote duniani, na hasa pia kwa nchi ya Marekani ambayo imeona umuhimu wa kushirikiana nasi au kushirikiana na Tanzania katika kuhifadhi na kuendeleza mali asili hizi. Kitu muhimu tunachoweza tukasema kwamba Tanzania imejaliwa kuwa na rasilimali hizi kwa wingi. Kuna baadhi hata ya wanyama ambao hawapatikani kokote duniani, lakini hapa Tanzania wapo. Kwa hiyo ni kupitia muktadha huo huo ambapo serikali ya Marekani kupitia shirika lake la USAID imeona kwamba ni vyema endelee kushikana na Tanzania kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinahifadhiwa. Kwanza ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii kupitia sekta kwa mfano ya utalii. Utalii tunajua ni unaingizia nchi hii pato kubwa la fedha za kigeni, na ni kwa sababu hiyo hiyo na pia nchi ya Marekani inalenga kuzisaidia nchi ambazo ziko katika kuendelea kuhakikisha zinafikia
kiwango cha kuweza kujitegemea. Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozi ni Leo ambayo inakujia moja kwa moja kutoka ndani ya Ubalozi wa Marekani, Old Bagamoyo Road, Msasani, Dar es Salaam, ambapo leo tupo na bwana Munezeru Kanyagemu ambaye anazungumzia masuala ya bioanuwai. Yeye huyu ni afisa maliasili kutoka katika shirika la USAID nchini Tanzania, na akizungumzia miradi ya bioanuwai ambayo inafanywa na shirika la USAID katika nchi hii ya Tanzania. Kumbuka kwamba unaweza kuchangia chochote ambacho unakisikia katika matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram US Embassy TZ, lakini vile vile kutuma ujumbe mfupi kwenda namba 0677679339. Nikirudi kwako bwana Munezeru Kanyagemu, hapa umezungumzia kuhusu changamoto kubwa ambazo zinakabili uhifadhi wa bioanuwai ulimwenguni kote. Hebu niambie, ni kwa namna gani shirika la USAID kwa kushirikiana na wadau wengine wanashirikiana katika kuweza kudhibiti usafirishaji haramu wa wanyamapori? Asante sana mtangazaji. Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inazikabili nchi nyingi. Ni changamoto ya dunia kwa ujumla. Inaweza kawa ni kati ya changamoto haramu zinazoendelea duniani ya pili au ya tatu. Ukiacha mambo ya usafishaji wa madawa ya kulevya, ukiacha mambo ya usafishaji haramu wa binadamu. Kwa na hili nalo la usafishaji haramu wa wanyamapori ama hai au viungo vya baadhi ya wanyamapori ni janga kubwa sana, na linadidimiza pia uchumi wa baadhi ya nchi duniani, na Tanzania ikiwa ni mojawapo ya nchi hizi. Kwa hiyo kwa mfano mtu mdogo, tukiongelea tembo kwa nchi ya Tanzania, ni mojawapo ya kivutio kikubwa sana. Lakini tembo kati ya mwaka 2008 hapo 2006-2008 kuja mpaka 2015, tembo wa Tanzania walipungua kwa kiasi cha 60% kutokana na uwindaji haramu uliokuwa ukiendelea, na haikuwa hapa tu, pamoja na nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, kwa mfano serikali ya Marekani na wadau wengine, na hasa serikali ya Marekani, kaona kwamba kwa namna yote ile sisi Tanzania ni wadau wetu, kwa hiyo tushirikiane nao hata katika hili. Kwa hiyo ikaanzisha kwanza kule kwao, kule Marekani kwenyewe ikatungwa sheria ya kuhakikisha kwamba Tanzania nayo iwekwe kati ya nchi ambazo ziko kwenye janga hilo la ujangili na usafishaji haramu wa wanyamapori. Sasa iweze kusaidiwa kupitia sheria hiyo kuhakikisha kwamba hili janga linatokomezwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja, kuhakikisha kwamba kuna mazingira ya kisera na kisheria nchini Marekani kwenyewe. Lakini pili, kuhakikisha sasa kwamba hapa Tanzania mashirika kama hili USAID, lakini pia tukishirikiana na wenzetu ambao nao ni sehemu ya serikali ya Marekani, mfano watu wa idara ya uvuvi na samaki na misitu, pia wameweza kushirikiana katika kuhakikisha tunatoa mafunzo kwa watu mbalimbali wanaohusika kama askari wa wanyamapori, idara za mahakama. Zote hizo ni katika kuhakikisha kwamba mnatoa ujenga uwezo wa kwa Watanzania wenyewe kuweza kupambana na janga hili, lakini pia kuhakikisha kwamba tuseme linapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini kama ulivyosema mtangazaji, USAID haikufanya kazi tu peke yake au serikali ya Marekani peke yake kwa kushirikiana na Tanzania. Imeshirikiana na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali hapa nchini, lakini imeshirikiana na wadau wengine wa maendeleo, kwa mfano Benki ya Dunia ni wadau wakubwa, shirika la maendeleo kwa mfano la Ujerumani ni wadau wakubwa, lakini hata wenzetu wa Uingereza na nchi nyingine. Miradi hii ya mazingira ambayo shirika la USAID inafanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo, shirika la USAID inafanya miradi hii katika sehemu gani nchini Tanzania? Katika nchi ya Tanzania, katika miradi yetu tuliyo nayo inayohusiana na mambo ya maliasili au bioanuwai kwa ujumla, tuna jumla kwanza ya miradi kwa sasa hivi ambayo ni hai, tunaweza kusema au ambayo inaendelea kufanya kazi, ni jumla ya miradi mitano. Kwa hiyo tuko karibia sehemu zote za nchi hii. Tunao mradi ambao unafanya kazi katika kanda ya kusini na nyanda za juu kusini, ambao unaongelea Njombe, unaongelea Mbeya, unaongelea pia hapa unakuja mpaka Singida, lakini unakuwa unaelekea Katavi na Rukwa. Lakini tunao mradi mwingine ambao uko ukanda huo wa magharibi mwa nchi,
ambao uko upande wa Kigoma, mkoa wa Katavi na hata mkoa wa Rukwa. Huko pia tuseme kwa jumla tuna miradi miwili hapo. Lakini kaskazini nako, maana unaongelea mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha Manyara, mikoa hiyo miwili. Kwa katika mikoa hiyo miwili pia tuna mradi mwingine unafanya kazi hapo. Na tunao mradi ambao kwa ujumla ni kama huko nchi nzima, mradi wa kisera zaidi. Kwa ni mradi wetu tumeita Protect. Unafanya kazi na serikali kuu, unafanya kazi na taasisi nyingine mbalimbali ambazo ziko nchi nzima. Labda kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho ungependa kuambia wadau wa maliasili, wadau wa maendeleo, lakini vile vile pia serikali pamoja na jamii kwa ujumla? Kwa ujumla kitu ambacho mimi ningeweza kusema kwa maono yangu ni kwamba rasilimali hizi zipo, ndio msingi wa maendeleo ya nchi yoyote. Na kwa hiyo kama tuna nia kweli ya dhati sisi kwanza kama Watanzania kujikwamua hapa walipo, lakini pia na nchi wadau wa maendeleo wanania kusaidia nchi hii kupiga hatua kutoka hapa ilipo, swala la msingi la kusaidia na kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo. Jenga uwezo kuanzia kwa wananchi wenyewe, lakini kwa vyombo husika vya uhifadhi na usimamizi wa mali asili, lakini kujenga uwezo pia hata katika taasisi zetu hizi za kutoa haki na nini, kwa sababu kwa mfano mahakama inayo nafasi kubwa sana, na hasa wanapopatikana watu wenye makosa yanayohusiana na uwindaji haramu au usafishaji haramu wa wanyamapori. Kwa muda mwingi imekuwa ni uelewa unakuwa unatofautiana, kwa hiyo wamekuwa watu wengi wanapata kupenya kirahisi, lakini kuwajengea uwezo maeneo hayo ili yaweze kutoa hukumu zinazostahiki. Lakini hasa nikirudi kwa wananchi kwa ujumla ni kwamba mambo ambayo unayaona ni madogo, kwa mfano hayo ya kutoa taarifa za mambo ambayo sio sahihi, lakini pia kujihusisha sisi wenyewe kuhakikisha tunatenga maeneo yetu na kushiriki katika shughuli za uhifadhi, hayo ni mambo muhimu sana ambayo yatatusaidia kupiga hatua. Lakini sio hivyo tu, kuna swala la sekta binafsi. Swala la sekta binafsi ningependelea sana sisi wadau wa maendeleo, lakini pia na serikali iweze kuhakikisha kwamba inawahusisha wadau wa sekta binafsi, kwa sababu wanao mchango mkubwa sana wa moja kwa moja katika uhifadhi, lakini hata ambao sio wa moja kwa moja, kwa maana kwamba kwa mfano katika sekta ya utalii wanapoleta wageni ndio chanzo cha kupata yale mapato ambayo pia kwa namna nyingine yanaleta maendeleo, lakini yanarudi kusaidia katika uhifadhi wa maliasili na rasilimali zetu tulizonazo. Naam, huyu alikuwa ni Bwana Munezero Kanyagemu, afisa miradi maliasili kutoka katika shirika la maendeleo la kimataifa USAID nchini Tanzania. Lakini vile vile pia kumbuka wewe una fursa ya kuweza kushiriki katika matangazo haya kupitia comment yako ama ujumbe mfupi. Unaweza kwa comment katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter US Embassy TZ, au kutuma ujumbe mfupi kupitia namba 0677679339, 0677679339. Maoni, ushauri pamoja na maswali, na vyote tutavifanyia kazi. Mpaka wakati mwingine, naitwa Mohamed Mvumbagu. Kwa heri kwa sasa.